guys, welcome to Iano Show KE. So we have sad news for the industry, entertaining industry, for the music industry, for the gengetone industry. So kuna producer pale anaitwa Aiii papii, anaitwa Byron. So he's my former student, tulisoma na yeye pale Chango High School Viga. So he's a former ni producer, ameproduce nyimbo kama Sipangwingwi, ameproduce nyimbo kama za major. So sisi kama wanaiano show KE, we are sadly announcing the death of manini mkubwa wa industry hapo hivyo anaitwa Aiii papii. So alikufa hapo date 18 ambayo ilikuwa Monday ni September. So tutaweka picha zake hapo hivyo, you will see him. Ni mtu ambaye amekuwa kwa industry, ameproduce nyimbo kama Sipangwingwi, ameproduce hapo nyimbo za major. So wale watu wa Gengetone mazee, sisi tunasema tu pole kwa msiba, pole kwa familia. So mimi kama mtu tunatoka naye boma moja, tunatoka naye place moja kule Viga. So tumesoma naye Chango High School. So Chango fraternity, show your love there, tukutane pale kwa comments. So ni jamaa wetu wa industry pale, so aitwa Aiii papii. Aiii papii ameproduce nyimbo kama Sipangwingwi. Hey, hiyo nyimbo ilihit sana Kenya mzima, Sipangwingwi. So jamaa pale tulimkemba ni pale kwa comment section. So we show the love to the Aiii papii, Aiii papii, Aiii papii, Aiii papii. Hey, rest in peace my brother, rest in peace mazee. So share the video, share the live, watu wajue hiyo nini Aiii papii. So anaitwa Byron. Byron is a former student at Chango Secondary School 2015. So 2015 fraternity and Chango Secondary School fraternity, Viga County. We have lost a big man in the gengetone industry. So let us show your love. Let us show your love there and let us meet in the next episode. Bye bye.